majina, mimi naitwa Yofes Yubiri Okwepa. Mimi ni msaliwa wa Nyamachi. Sasa mimi dala cha jana ilikuwa mwendo wa saa 8 mchana. Sisi tulikuwa tunafanya kazi yetu hapa kawa si kama kawaida. Makaso mabikibiki sawa silikuwa tu hapa, mashini yangu ilikuwa tu hapa inaoshia tu car wash. Kasukia tu maji mingi kitoka tu na upande wa juu ilekea chini. Mashini yangu ilikuwa hapa, sasa nikashindwa tu nitaokoa tu mashini ama mimi mwenyewe nichiokoe. Hii daraja imeshinda tu hapa, watu wetu wameshinda tu wakiumia tu hapa, watu wamekufa tu hapa kwa hii daraja. Serikali tumeshinda tu tukiomba serikali tusaidie tu hapa hii daraja ikapate tu kutengenezwa. Tumeweka hadi kwa saa hii sasa. Mashule ndio hii ngambo hii. Daktari hospitali kwa ngambo hii. Sasa tunashinda wagonjwa kutoka ngambo hii kuelekea ngambo hii hospitali. Watatoa wapi pala pale ya kukuka tu hii mto hii. This bridge accessing the county service that functional service in Nyamachi and the health facility of Nyamachi have been because of flooding, and the structure that has been here for is an ample culvert that was done long time ago in the 60s. So over time it has worn out, and that was the reason why. So what we are doing is we have assessed the damage. We are now working on a cost estimate, which we will transmit to our headquarters so that we can get the emergency funds to do another structure. This time round, we will do a box culvert, which has more capacity and which is more durable because it's of concrete and reinforcement. Ma che cosa c'è la giornata? Ma la